mpenzi shauje. Alright, hatimaye basi ni nafasi ya 78. Ewani utanipata kupitia 0742-398-492. Nimesomeka vyema kabisa kwa ajili ya kazi. Jini kwa chomu tozi. Salamu alikana binti. Hatimaye akamwambia kwamba kuna kitu ambacho nimefanya, lakini japokuwa nimekosea, nimefanya kitu cha kishujaa, ila nimeonekana nimekosea mno. Tena uweze amini, hapa ni majeruhi wa Kichina tu, wanajeshi wa Kichina hawafai, wameumia balaa. Wengine wanalishwa na wenzao, wengine ndio hivyo tena wanapewa na visupu. Shangi shangi ziji. Talama anasema kwamba siku moja tamani haya mambo yaishe yote, ili tuweze kuishi katika maisha mazuri, maisha ambayo yatakuwa yana tafrani wala fujo ndani yake. Ndo maisha kila siku ambayo mimi ninayaota. Vipi kuhusiana na wewe? Wewe na shifu wako. Ambia sisi bado tujafika mbali. Taarifa zinakuja hapo, kuna mgonjwa mmoja amezidiwa. Inabidi sasa mtoto wa kike akamwangalia mgonjwa. Hali yake ni mbaya, mtaalamu anaemea juu juu. Tazame, ameungua katika eneo la kifua hapo upande wa kulia. Ameungua na mlipuko wa bomu. Ni kizaazaa. Binti anasema hali imekuwa mbaya sana, watu wanaoingia hapa ndani wameumia vibaya sana. Alitoa na analalamika. Binti anaitwa Alitoa. Binti akamwambia Chiko, tena hivyo madawa yameisha. Haya, madawa yameisha, alafu matibabu ndio hivyo yanahitajika. Haya, Msonjo original naye anasonga mbele, mwite Shifo. Yuko na upanga wake na upinde wake na mikuki na mishale samani. Yuko na upinde na mishale pamoja basi na upanga wake. Alifika nyakati hizi hapa, akaona muda umeenda, akaona bora ajipumzishe. Huyu si mtaalamu wa pori, awazi popote kambi. Haya, nyakati za usiku amejipumzisha zake hapa. Wakati huko kuna kucha. Mtaalamu ambaye anaitwa Chiko alikuja hapa wakati wenzao wamejipumzisha. Ni nyakati za asubuhi. Alimgusa binti, binti alishtuka, akamwambia kimya. Kimya nyakati hizi. Ambaye nimepata taarifa kwamba madawa yameisha. Nataka tufanye mpango wa kwenda kutafuta madawa. Na baada sehemu rahisi ya kuipata ni katika kambi za Wajapani. Nahitaji watu ambao wako makini wakuongozana nami katika kambi ya Kijapani kwa ajili ya kuchukua madawa. Kwa hiyo tuongozane. Kwa nini unaenda? Binti akamwambia tulia bana. Ambia kuwa makini bana. Silale sana. Kaa makini. Kweni stand by. Haya sasa, nyakati hizi za usiku wakati giza ndo linaingia, ile mida ya jioni jioni kuelekea mida ya saa moja, mtaalamu naye Shifu alikuwa amefika mbali, amefika katika eneo hili hapa. Tazamie mambo hayo, mtaalamu amefika hapa. Mtu alikula mshale. Asante. We, maona hiyo? Ngoja turudishe uone vizuri. Hapa kwa Shifu hapa nimerudisha kidogo, nimenogewa. Tazamie vitu jinsi vilivyokuwa hapa. Mtu alikula mshale. Mwona ngoma ilivyopanguliwa. Sante. Sae. Mambo haya. Talamu ajua kurusha visu bala. Chomua kisu chake hataki mazoea. Mtu kapigwa kwenye chembe ya moyo. Nyakati hizi sasa, majira ya kuelekea hizo nyakati za mida ya sambili sambili vikuelekea mida ya satatu sasa, wataalamu nao wamefika huku. Wakina Chiko wamevaa nguo za Wajapani.
Sasa nao wanajidai wa Japani, alafu kuna gari la wa Japani lilikuwa limetoka katika kambi ya wa Japani, hasa wamekutana nalo. Mabinti nao wamevaa nguo kama madaktari. Binti akasimamisha gari. Ngoja tutazame kama wanajua kuongea lugha ya Kijapani. Tusa. Choka. Yasendeweni. Kuna tatizo. Ambia ndio kuna tatizo. Kuna wanajeshi tumekutana nao ni majeruhi. Tunahitaji tuwapatie msaada. Haya, twendeni haraka. Mtaalamu aliyekubali kuwakubalia hawa, alafu habari yake inakuwa hivi: vunjwa shingo, wakazimishwa wote waliokuwepo kwenye gari, alafu wanachomolewa. Chiko tayari sasa. Chiko akaambia, msiogope, mimi najua kupiga gia mbaya mbovu, navunjaga tu hizo gia, hata msiwaze. Ambia sasa tunaingiaje katika kambi ya Japani? Ambia tutaingia kwa kuongea nao, na natumai hawatatupinga. Pasina kuwa na shaka, tutaingia tu taratibu. Binti akamwambia tuwe makini, lakini akamwambia usihofu, makini unahitajika. Ambia kitu kingine, huko tunapoelekea tuhakikishe tunapata dawa zote muhimu, na kama tutakosa sio itakuwaje. Lakini mtaalamu akamwambia kwamba ana uhakika supply ya dawa katika kambi ya Kijapani ni supply ya dawa nyingi mno, madawa mengine hadi hayatumikagi kwa wakati huu. Ambia sawa. Asante kwa ushauri wako na kwa kujitoa kwako kwa ajili ya kupata dawa. Ambia usihofu, siku zote nitajitoa kwa ajili ya taifa langu. Kwa kuwa napenda taifa langu na napenda watu wangu, lazima niwasaidie maradufu. Haya, kaingia kwenye ndinga sasa kurudi nayo kule. Hii ni misili ya Isuzu jinsi ilivyokaa. Wanazitaga Bedford. Ni wewe tu. Haya, ngoma imerudi kule kwenye kambi ya Kijapani. Hii ndo kambi ambayo inasadikika ina madawa, ina supply ya vitu vingi kabisa. Noteri na soya to kangofuda. Tumerudi kwa dharura. Haya, ilibidi kwanza gari ikaguliwe upande wa nyuma. Wakati huo mtaalamu anaangalia kitabu ambacho kinaonyesha orodha ya magari yaliyotoka na kuingia. Ah, mtaalamu kwa nyuma ikabidi wazuge wanaumwa. Sasa mtaalamu akaingia kwenye orodha. Hili ni gari namba 0141. Mbona limechomoka mida si mirefu hapa? Mtaalamu akawa amesanda. Saki tete mawaida no. Amewe kuwaje mechomoka ghafla alafu mmerudi ghafla? Na imekuwaje mpaka mkarudi muda huu? Ehe, ngoma imeungua. Mtaalamu anataka kutoa silaha, binti akamzuia. Binti anamwambia ni dharura imetokea. Ah, tumekutana nao njiani ikabidi warudi, kwa kuwa wanajeshi wengi wameumia. Ah, kweli upande wa nyuma. Angalia huko watu wanyoshonyosha viungo, jamani, eh, pole. Watu wengine wanalia, jamani nitakufa. Haya, hawa akathibitisha kaona ni clear. Jonas, ni kweli. Taarifa zimekuja kwamba ni kweli. Kuna majeruhi ya askari wa Kijapani. Sasa beria inaondolewa, hatimaye wataalamu wanaingia ndani na Bedifongo. Bedford hiyo. Kaelekea katika upande wa kuvuta waya kwa ajili ya kutoa mawasiliano. Mawasiliano yanafika kwa madaktari ambao wako katika eneo hili hili. Ambia kuna wagonjwa wanakuja. Tafadhali mjiandae chapu. Mtaalamu akamwambia twende. Wagonjwa wanakuja huko katika kitengo cha huduma. Sasa inabidi wajiandae chapu. Unaona ile eneo lote hapa? Ile eneo hata ukitazama upande wa juu, vigae ambao vimeegezekwa hapa ni vigae vya Wachina. Ina maana kwamba hii ni sehemu ya Wachina ambayo inamilikiwa na Wajapani kwa sasa. Na ndio sehemu ambayo Wachina wanaitaka kuikomboa ili kusudi waondoe Wajapani wote hapa katika taifa lao. Haraka haraka wagonjwa wanaingizwa ndani, lakini ni zuga hapo, hamna mgonjwa. Wataalamu ndio hivyo wamefika kwa ajili ya kuchukua madawa. Dawa zimewapungukia kule na wagonjwa wako wengi wanahitajika wapate madawa. Haya, twende. Haraka haraka babu akaingizwa katika vitanda vya huduma. Haraka haraka wameingizwa katika vitanda vya huduma. Hawa wataalamu wakabakia upande wa nje. Haya, wakapandishwa sasa katika vitanda. Jamaa anasogeza taa kwa ajili ya kumulika, lakini pale pale wanawekwa chini ya ulinzi. Hata wagonjwa wameamka. Anaambia tunataka dawa, ziko wapi? Anaambia upande wa mbele. Binti anataka dawa.
Dawa hizi huku za kutosha baba. Wewe tu. Painkiller za kutosha. Kukula mama? Bali na painkiller, hata dawa zile ambazo zinatumika kama tiba ziko za kutosha. Sasa amefanikiwa kupata dawa ambazo walikuwa wanazihitaji. Sasa wachina ni kupakia haraka haraka maboksi waweze kuondoka nayo. Haya, haraka haraka. Wanachukua madawa ya kutosha huko, wameshawazima watu pando ndani. Haya, wamechukua madawa ya kutosha, sasa ni muda wa kuchomoka na wao. Muda wa kuchomoka kachoni, endelea kupakia madawa haraka haraka. Pakia pakia. Pakia maboksi ya madawa. Kama kuna kurejea nyuma warudi tena wakaongeze. Sababu ziko za kutosha. Lakini hapa kuna doria kubwa sana, ulinzi wa hapa ni mkali. Tazama. Salamu anasema simama. Hii ni doria ya askari wa miguu. Tazama hapa kuna nini? Mbona tunaona maboksi yanapelekwa tu kwenye gari? Mnaingiza kwenye bedifongo, mnapeleka wapi? Mtaalamu anataka kuangalia vizuri usoni, lakini anatambua kwamba hii sio kabila yake. Amegundua sio kabila yake, sasa sijui inakuaje. Sante. Watu walikula chuma. Sizisikika. Sasa zimesikika, ni vita. Zimesikika. Sante. Haraka haraka watu wakaambiwa ingie ndani ya gari. Bedi fongo. Alafu watu wanapita na mia. Tazamia ngoma hiyo. Kanyaga klachi. Babla yakaingiza gia, alafu kakanyaga ngwesi la kutosha. Twende kazi. Haya sasa. Mambo hayo. Nipe nikupe baba, mchezo wa Mombasa mwingine huu hapa. Asante. Sasa, mbona mtapisha tu njia? Kula chuma bala. Wakati huko mbeshifuko katika mitaa, baba sikasikia. Kasikia sauti ya risasi. Risasi zikirindima baba. Sasa, marisasi yanasikika. Haya sasa. Wakati huo bado ni nipe nikupe mchezo wa Mombasa. Talama kanyaga kwanza kufa kaongeza gia baba. Asa twende kazi. Cha, kuna wao mwenye bereta ni shida. Sante. Cha. Cha. Lakini nyuma yake kuna mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Hao wenye bereta imekula kwa. Kavutwa mshale baba. Tazamie mambo hayo. Sante. Wa pili huo sasa. Tafuta tena. Sante. Hao tayari imekula kwa. Maska Nyanza. Wazanake wanasema badi imeisha hiyo. Twende kazi. Haya sasa, chumba zikakosa kosa. Sasa ndani ya bedifongo. Talam Shifo yuko hapo pande wa juu. Ah, kaona hii gari ya kwenda nyumbani. Siwezi nikaachwa. Wanaume kajirusha namna hiyo. Ilo, ilo, ilo. Mambo hayo. Asante. Kadandia hapo juu baba. Kuna ubambe tena hapo. Shifo. Binti alishangaa kumuona Shifo. Haya. Shifo naye kafika uwanja wa vita. Asante. Haya, wa Japani hizi nyakati za asubuhi wanashangaa kuona bedifongo inapita hapa. Ni asubuhi nyingine imepambazuka. Wanashangaa kuona bedifongo. Shifo. Jamaa alisema Shifo pumbavu. Senjoni. Meweza kutumia magari yetu ndani ya Senjoni. Haya. Kile kitengo ambacho wanakimiliki wanakiita Senjoni. Lakini kwa sasa kuna kitu kimetokea, ndo maana mtaalamu analalamika. Huyo mtaalamu ambaye anamuita Shogun. Dawa zinapakuliwa sasa kuingizwa ndani. Haya, Chiko kamaona kaka yake. Leo inakuaje sasa kaka na mdogo wake wamekutana katika uwanja wa vita? Nini tena? Ashe brother, imekuwa ni kipindi kirefu. Mtaalamu alismile, tulijua utundu wadogo. Dogo alimfanyia mauzauza ile bakie nyumbani. Lakini sasa wanaungana. Sante. Hapo wameungana baba. Bado mtu mmoja akubalie. Binti huyo. Mama nani? Sasa ni wewe tu. Aya ya ya. So, twende. Karibu sana. So, so. Haya, wakati wa dawa sasa. Shazipakua dawa anazipeleka ndani. Binti na ndio hivyo tena, ukimwona ambaye unampenda ni mwendo wa kusmile. Binti naye natagaa. Jingia anamwambia twende. Twende mama. Hamna tabu.
Wataalamu wamefanikiwa kupata dawa, hasa madawa hapa kama yamepatikana. Wale wanajeshi ambao walikosa madawa kwa ajili ya kutibiwa, sasa itakuwa ni afueni yao kwa kuwa madawa yamepatikana. Hapo hamna tabu tena kwa kuwa madawa yamepatikana, huduma inaweza kaendelea vizuri tu pasina kuwa na shaka. Twende kazi. Inakolewa. Kwa kazi ya. Binti alitoa alifurahi sana kumuona binti ambaye ni usha amerejea. Salamu kaona makamanda hapo wamesimama, hao wetu walijiunga ni wapya. Shifu atasemaje? Shifu anasemaje? Makamanda wanamshangaa. Huu ndo the last warrior, ndo maana ya picha nadhani utakuwa umeelewa. Huu ndo warrior wa mwisho kufika katika uwanja wa vita. Simona anafika kwa design ya kipekee. Tumepata maana ya picha, the last warrior. Taalamu kitu alichofanya ni kwamba ni nini? Mambo ni yeyo. Ura! Watu ni kushangilia ura ura ura. Yeah. Inatia morali katika jeshi kwamba nguvu imeongezeka kwa kuwa mambo hapa yatakuwa ni majotro. Haina kuremba baba. Twende kazi. Nafasi ya 78 baba. Yeah. Ni the last warrior baba. Yeah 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 yeah. Tunakaribia kuimalizia baba. Bado vipande kama 8 tu. Afu itakuwa imeishaga hiyo. Au sio? Shema? Shivunja. Shema. Taarifa zinakuja kwamba Shifu amefika katika uwanja wa vita. Na ameweza kusaidia hadi kupatikana kwa madawa. Ndio habari ambazo zinamfikia mzee mzima ambaye anaitwa Tiang Juang au General. Kanda. Jiang shi gao xing de. Dou xiang feng le yao. Zaji. Ni chuba. Shi. Ambia sawa. Taarifa amezipata General, lakini General kuna kitu anawaza. Mzee anamwambia kwa na kwani kuna tatizo gani? Mbona unaonekana umekuwa kimya? Taarifa zinaletwa kwamba madawa yameshapatikana. Zile dawa zote muhimu ambazo zilikuwa zinahitajika zinatajwa kwa majina. Kutaarifiwa kwamba General dawa zimepatikana. Hivyo basi wanajeshi hawatakuwa na tatizo tena, wale ambao wamepata majeraha au wenye vidonda ambao vimetokana na vita. Anaambia Shifu, naona saa ameleta barua yake, anataka kujiunga naye na kazi. Lakini sikubali. Siwezi nikakubali mtu katika jeshi langu ambaye ajaenda mafunzo. Ni ngumu sana kumpatia kazi mtu ambaye ajaenda mafunzo. Anaambia lakini mkubwa. Nimesema hivi. Huyu kitu ambacho anatakiwa afanye aondoke tu. Sawa. Kampatie taarifa. Sawa. Shifu anatakiwa aondoke katika kambi za vita. Kwa kuwa hajasajiliwa na jeshi wala hajawahi kufanya zoezi. Haya. Binti huko amekuja kuleta taarifa. Na pia amekuja mtaalamu ambaye anaitwa Shifu. Shifu anamjuaga General kama mtu ambaye amemuua babake. Lakini General hajawahi kufanya kitu kama hicho. Na wala General hajawahi kushirikiana na Wajapani hata siku moja. Anaambia nitakuwa sina la kuongea sana juu yako. Ni kwamba katika uwanja huu wa vita, katika ukombozi wa Sanche, wewe hautahusika. Tunakuhitaji urudi nyumbani. Katika ukombozi wa Sanche, yeye hatahusika, anahitajika arudi nyumbani kutokana kwamba yeye ana mafunzo ya kivita. Kwa hiyo miaka 33 ambayo imepita haujajifunzaga chochote mpaka kufikia sasa. Hiyo ni nafasi nzuri kabisa mpenzi mtazamaji, nafasi ya 78. Kitu kinaitwa the last warrior. Shifu naye amefika katika kambi za kivita, lakini ndio hivyo General anamwambia hata usika katika ukombozi wa eneo ambalo linaitwa Sanche. Kutokana kwamba miaka 33 iliyopita hajawahi kujiungaga hata na jeshi wala kufanya hata mazoezi au gwaride hata ya mgambo. Hivyo anahitajika arudi nyumbani. Je, mtaalamu atarejea au atabakia ndani ya uwanja wa vita? Nikusihi usikose nafasi ya 79 na kuendelea. Mambo ni moto, mambo ni fire. Tumewashika pabaya, ubaya ubayani baba. Haina kuremba, twende kazi. Mwendo mchibu yu. Wewe tuna roho yako. Acheche. Asante. Twende kazi. We'll be right back.